God bana, have mercy on bana, bana. I want problems always. Unajua mtu anaitwa Gaston the Guest anaunda pesa ngapi online? Unajua pesa ngapi? Unaingiza pesa ngapi hapo? Mjengo huko anafanya kazi huko unapiga hapo. Tafanya utafiti bro. Pesa iko hapa. Piga tu mjengo inua mawe. Ingisha huko angalia. Niko hapa zinaingia. Sasa hebu ona online gani hapo naona huko umeweka bila hapa bila suruali. Unaochi dem tu bila suruali. Hebu angalia. Wenza check hii ni online my friend. Hizi ni pesa. Hebu muonyeshe hizi ni pesa bro. Hii ni laki. Unaona acha nikwambie. Sasa hii pesa inatafuta aje Facebook? Sasa mimi naona uko Facebook. Naona uko Facebook unatafutia pesa Facebook aje? Ndio hiyo, hii ni pesa bro. Hebu nieleze. Wenza kwa anajenga mifuko au anajenga mwizi? Na maana utaku Nataka kunipea idea. Hii Facebook inatengeneza pesa aje? So unataka tukoishe vetu tunatengeneza pesa. Na mbona ulikuja na kelele? Na mbona ulikuja na kelele? Sio ungetuambia kwa heshima. Sio ungetuongea my friend. Sawa basi. Hebu ingia huku kwa ukuta. Nieleze. Wewe hapo anza kufinya. Hata ana simu. Hata niko nayo ndio hii. Haya nieleze. Unaona bro, hapa Facebook unaingia una create content na poa poa. Facebook huwa na monetize. Wakisha kukumonetize my friend, pesa utakuwa unapata kulingana na views zako venye una post kitu mahali penye merit. Hiyo ni pesa. So unaona msee, check unakuja hapa unaona hii si dashboard insights. Unaona insights. Unaona niko na pesa ngapi? Unaona hii ni net followers ngapi? Oh, 49 eh. Hiyo ni $49 times badilisha kwa currency ya Kenya. Unaona pesa zenye niko nazo? Wewe unacheza. Unapiga hapa tu dakika mbili hii pesa. Hivi tumesimama. Tumesimama hivi bure. Mimi sijajua. Unje sasa pole basi. Unje kielele. Wacha kuja kuja kuheshimu. Salimia watu wewe vipi? Na huyu ameiba simu yako. Wizi. God have mercy. Bana, bana.